Joseph Lasuru, ni chairperson wa DLMC. Hii ni kikundi cha wafanyabiashara ambaye tuliokuweza kuja pamoja ili tuweze maslahi yetu iweze kusikika. Kuona tuje pamoja to form your association ili ndio tuweze kununua nyama mahali pale, ili ndio mraia aweze kupata fedha ya kuweza kununua unga yake, mahindi yake. Hii kaunti, unapoangalia kaunti ya Turkana, ni kaunti ambaye livelihood yetu ni wanyama. Hiyo ndio kitu tunategemea, sio mashamba, sio nini, ni wanyama ndio tunategemea. Tulikuwa tumepitia shida mingi sana. Tulikuwa tunategemea relief. Unajua Turkana hii imeanza na mambo ya relief tangu awali, hata kama sisi hatujazaliwa. Lakini sasa hii watu wangu wakati walikuja hata hapa wamebadilika. Hata sasa hii wanafaa nguo kuliko vile walikuwa wanafaa shuka na nini. Wanafaa sasa hii nguo. Wameanza kuenda kujenga manyumba yao. Wameanza kupeleka watoto yao kwa mashule. Tulikuwa tunauza mbuzi katikati ya town. Town gari napita hapa, unasikia kesho, tulikuwa na kesi mingi sana. Lakini vile tulianza kupata kujengewa hii mradi hapa, hiyo kesi hauwezi sikia hata moja. Hata mbuzi bei ilikuwa chini. Sasa hizi bei ya mbuzi imekuja juu. Hapa Turkana, tuko na distance mrefu mrefu. Huu mnyama kabla afike katika hii soko, atakuwa ile afya yake itakuwa imeisha. So tukaona kwamba afadhali wakati important yake ni kuleta na hiyo lori mane hapa, baada yako na ile afya yake, vile mambo yake yote yako naye, akifika hapa atauzwa kwa ile bei inastahili. Kuna maji ambayo imechimbwa Turkana North Lokichar. Kuna maji bole imechimbwa, sasa watu wanakunywa maji na seli tena imetengenezwa mzuri. Market ina nauri mbaya sana.